Safari yangu hilo inamuangazia mtoto mmoja kwa jina Mudathir, ambaye tangu kuzaliwa hajawahi kuongea wala kutembea hadi hivi sasa ambapo ana umri wa zaidi ya miaka 9. Kabla ya kuanza safari yetu, mwanzo tunachukua zawadi zetu kama ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu na BOJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry, Mombasa. Karibu katika safari yangu. Mama Mudathir, mkaaji wa Likoni, ni mama wa watoto wa 4 na wa 4 ambaye ana miaka 9, ana changamoto za kimaumbile ambapo tangu kuzaliwa hajawahi kutembea. Kwa jina naitwa binti ya Misi, mamake Mudathir. Mimi ni mama wa watoto wa 4, wa kwanza kwa form 1, wa pili kwa grade 6, wa tatu kwa grade 2. Wa 4 ndio huyo Mudathir. Mama Mudathir anasema wakati wa ujauzito wa mtoto huyu aliubeba bila changamoto, na wakati wa kujifungua akajifungua salama, ila mtoto alipomaliza miezi 5.5 akaugua na akaregeshwa tena hospitalini. Mudathir ni mzazi vizuri, anajifungua vizuri bila shida yoyote. Lakini homa katokea baada hiyo, alipofikia miezi 5.5. Alipofikia miezi 5.5 akaanza homa, akaambiwa infection, akalazwa mwezi mzima. Kadazo mwezi mzima, alipotoka kai viungo vimekazana, akaambiwa anahitaji mazoezi, akafanyiwa mazoezi, viungo vikalegea, akaambiwa endelea na mazoezi, lakini akawa hawezi kukaa, hawezi kusimama. Mama Mudathir aliambiwa na madaktari kwamba mwanawe alikuwa na maambukizi na akapewa madawa huku akiendelea na matibabu. Alienda hospitalini akaambiwa na infection. Aliambiwa tu ana infection kwa sababu moto ulikuwa mwingi. Baada ya kupimwa akaambiwa na ile bronchitis, sijui ni nini. Lakini kule hospitali akaanza kufifitika. Ile kufifitika basi ndio kampelekea kaio mwezi mzima pale hospitali. Baada ya hapo tulipotoka sasa akawa tuko nyumbani anatumia madawa. Alikuwa bado hajakuwa vizuri, ni ile kufifitika imetulia, lakini saa nyingine anashtuka, nikapata dawa za kuwa atatumia kuondoa hiyo kushtuka. Akawa anaendelea kumpatia hizo dawa, nampeleka kwa clinic ya da kuona daktari, nampeleka kwa kukandwa, saa nyingine hivyo hivyo, napata fea naenda, saa nyingine sipati siendi, mpaka kafikia mahali nikawa daktari nikakatisha, kasiendi kwa sababu ya fea. Baada ya kupatikana na haya maambukizi na mtoto huyu kulazwa hospitalini mwezi mmoja, alipotoka hospitalini hali yake ikawa imebadilika zaidi na ikawa imedorora. Alipoambiwa infection ndio ilifuatia kufafatika, ndio kamzidisha paka kambwa watakana alazwa hapa angalilie pumzi zikazi kwa juu. Baada ya kumwapima ndo akaambana hiyo bronchila kwa kifua, akaendelea tu kwa pumzi ndio zina shida. Alikuwa tu yuko sawa, alikuwa na shida yoyote. Alipotoka pale hospitali sasa ndio kajitokea hii ya kwa hawezi kaa vizuri, viungo vingine havikunji. Ndio kwa sasa akaambana nipeleke mazoezi na niende kumwona daktari. Mama Mudathir aliendelea kumshikilia mwanae, ila alipofika miaka 2 mumewe akakimbia huko akinyosha lawama kwake. Kaendelea hivyo shida, alipofika miaka 2 babake akasema, hapa sasa naona wewe ni mambo yako yenu si ya kwetu. Kwetu hakuna watoto kama. Aliniacha kwa sababu alisema wajua kwenye familia yao hakuna akujazaliwa mtoto wa nani mlemavu. Nikakaa nyumba yenye ilikuwa tuishi ilikuwa ni ya kupangisha. Nikakaa ilipofikisha miezi 4 mwenye nyumba akasema deposit imeisha, watakana mtoke kwa nyumba. Tukatoka nikaishi kwa bradangu. Kaisha kwa bradangu ikafikia mahali akaniambia nilipe nyumba. Sina pesa ya kulipa. Napa kungangana kutafuta kula na kusomesha watoto. Nilipotoka sasa nikuangaika. Nikapata sister yangu ndio alikuwa amejenga hii nyumba, amesafiri. Ndio akaniambia badala kuangaika
na kutafuta nyumba za kupanga na una pesa kulipa, afadhali ujuka hapa niangalie nyumba na watoto. Ndio nikaja kuishi kwa hii nyumba. Sasa hii huu ni mwaka wa 4. Nang'ang'ana tu hivyo, nasonga kidogo kidogo, anaanza kupata mtu wa siku. Mara nimeshikika naenda kuomba. Hivyo hivyo watoto mara wanaenda shule, mara wanafukuzwa waendi. Mara wanafanya mtihani, mara naambiwa wafanye mpaka walipe school fees. Ni kung'ang'ana tu. Hapo alipo sasa hivi amefanya mtihani lakini anadaiwa school fees za miaka miwili. Mama Mudathir aliendelea kufuatilia maagizo ya daktari ila akafika muda akachoka baada ndugu zake pia kumtelekeza. Sasa nikaa naendelea tu kwenda kwa daktari na kupatiwa madawa. Zikiisha naenda tena. Yapata nani? Madawa, yofanywa mazoezi mpaka hapo nifikie miaka miwili. Nipoone kwenye peke yangu sasa nikaa kwa daktari sendi tena. Baada hapo ikabidi tu nianze kung'ang'ana sasa na maisha. Kwa sababu nikawa nilikuwa sina taada tena. Ndugu walinisaidia hapo mwanzo, ikafikia mahali pia nao wakachoka. Kwa sasa sina ndugu, sina rafiki. Mimi mwenyewe ni ng'ang'ane. Au madawa sangina miisha, ana mshipa pia ania inamsumbua. Sangina utaka na dawa pia. Ile kupiga sangina unafea kwenda mazoezi, napiga leather wombe, sangina unapisa kula. Ikafikia mahali akaona kuwa unana mzigo wake pesi watakutungishamu. Kwa kupiga simu sasa washiki. Mama Mudathir yeye ndiye baba na mama kwa watoto wake. Nasonga watoto wa mama, hiyo ndio inatukimu maisha. Kilemwa sana, jirani mwenye naelewana naye, kimwelezea ni watoto atusaidie. Hata kwa mama kimosea naenda, leo wao niko vibaya, watoto wako hivi. Kama anacho naye ananisaidia, hivyo tu. Hizo saa nyingine watoto wanakula, saa nyingine sendi mazoezi, na saa nyingine mtoto hana dawa. Kama hivyo na miezi kama miili hana dawa. Atakana sikosi hiyo dawa kwa sababu ile kushtuka. Huwa anatumia dawa tatu. Ya kwanza ni epilim. Inamzuia na convulsion. Na hiyo phenobarbital pia inamzuia sijikaze. Alafu na hiyo cyclopam ni ya mshipa. Inamzuia tu maumivu lakini haiondoi kabisa. Inapunguza tu maumivu. Imekuwa yani anatumia kila siku kwa sababu imekuwa kambi ndio maisha yake. Haiwezi kosa. Ya mshipa akikosa halali. Akikosa epilim ni hiyo. Usiku anashtuka na jikaza hapa anatoa macho, anajitafuna. Sasa akikosa huwa ni shida sana. Aidha mama Mudathir anasema usiku kesha kumuangalia mwanawe. Siwezi lala usiku kwa sababu anamwangalia yeye. Akishtuka lazima niwe macho ili nimshikilie. Asiende zaidi. Kwa sababu anajikaza anatoa macho na anatafuna meno. Mazoezi huwa naenda kila wiki mara mbili. Jumanne na Alhamisi. Lakini sasa hivi na wiki mbili sijaenda kwa sababu hizo fare. Naenda hapa APDK nafanywa mara mbili kwa siku, anaenda kukandwa viungo ili viwe active na ubongo wake pewa ufanye kazi vizuri. Watu mwenye na sengina pika uji, sengina na pika tumatoke, sengina kudasima na wenzake, wadi kama hakuna na kuda uji, nasima. Kile kinapatikana ndio naye anakuda. Kama ni matoke na mtilie na mchanganya na mboga, carrots, na katomato kadogo, na mchimshia tuna mafuta kidogo. Simtilie mafuta mengi. Kama ni sima na pika sima na mboga ama na supu. Aliambua sinywe maziwa kwa sababu hiyo gesi ya hiyo ania. Na kama avocado, hali, vitu vya gesi gesi jibu atumie. Leo wanaambia sana ile vyakula vya protein. Na hiyo ndio ni shida kupatikana. Hali kama samaki samaki, mboga mboga, supu supu hivi kama ni nyama. Hali hata kama ni marage marage, mayai. Hizo ndio wasema sana nipe kwa wingi. Hivyo nitakapopata kwa siku kama tunajipanga kama kikitosha asubuhi na jioni tunakula jioni peke yake. Kama kinatosha hiyo siku tunakula asubuhi na jioni. Jana wacheze, tungoje jioni tule, tulale. Asubuhi akiamka, namuosha, nampakula, ninambeba mwanzo, nakaa naye, bila ametoka kulala.
nasipumzisha na kanae kama namkadisha kama desalizima hivi. Baada hapo namlaza tena. Saa 4 nikimlisha tena nambeba tena. Anapumzika kulala. Kanae mpaka saa 7. Saa 7 namlisha, namlaza kama nusu saa alafu namkadisha. Anakaa mpaka saa 11. Tuseme hii miaka inaendelea mpaka huko mpaka saa hii ile inapoendelea ndio wakati mgumu kwa sababu saa nyingine anashinda tu na uji peke yake. Uji wa mahindi anakunywa asubuhi saa 4, saa 6, saa 10 mpaka jioni pengine ndio alika masima. Na saa hii ndio mara nyingi sasa pia si aende hata mazoezi. Saa hii amekosa dawa. Ni saa hii ndio wakati mgumu zaidi kwa anaita kwa sababu mahitaji yake. Huu ndio wito wake Makimdadhir. Mtoto wa kwanza yuko form 1, anahitaji school fees. Fees zake ziko juu na siwezi kumudu. Na dawa za mtoto ndio saa nyingine huwa sina pesa kabisa kununua dawa ama tufaa kwenda kwenye mazoezi. Sasa hapo ndio ningeomba msaada nisaidike sana kwa sababu sipendi kusema mazoezi. Sababu mazoezi yanamsaidia sana. Yamemchangamsha sana. Hapo hivi kwa kimweka amekuwa kwa magugu hapo. Lakini amesaidika sana. Amechangamka. Toki mweka wenzake na yeye anafurahi pia. Hapo hivi. Kwa kimweka tu ametoa macho hivi. Na kuangalia pia kambi anaangalia kambi anaangalia kando kuangalia wewe. Lakini yeye sahi at least weweza muita akakogeuza akakuangalia. Mkiingia mtu anasherekea na yeye anasikia ile raha kwa sababu ya mazoezi na ile madawa. Lakini akikosa madawa ni shida sana. Halali vizuri kabisa kwa sababu atashtuka karibia mara 4. Baadaye tulimwachia mwenyeji wetu msaada wetu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii OJ wa kanisa la Arena of Liberty and Solution Ministry Mombasa. Asante sana tumeshaje. Mzigo wako umefika na shukuru sana. Umenisukuma mahali. Mkifika mpeni salamu zangu. Naambia nimeshukuru sana, Mungu ambariki. Nazidi kumwombea atusaidie tena na tena na tena. Kutoka Voice of Victory TV, tunamtakia Mama Mudathir kila laheri na afueni ya haraka kwa mwanawe. Kwa msimulizi wako Francis Mandei.